Fire, my people. Do you for me and leo fresh week, fresh vibes. Leo imenileta hadi Ronga, Biz Ghetto. Sawa? Kama niwapeleke Ria Kandisi na uchapie kuhusu madam fulani anaitwa By Faith. Anafanya vitu amazing. I'm with I. Leo madhe. Niko sana. Ufiti? Niko fiti. Biashara iko aje leo? Biashara iko poa. Umetulia? Eh. Hata kama kuna kivuli at least hakuna jua kama kule tumetoka. Tuko sawa kabisa tunashukuru Mungu. Biashara ulianza lini wewe kipi? Mimi biashara nilianza mwaka wa 2010. Ilikuwa biashara gani? Nilianza na garbage collection. Nini ilikupeleka kwa biashara ya garbage collection? Yenye ilinifutia kwa kazi hiyo ya tunaita atakataka. Niliona ni kazi inadhalauliwa. Lakini venye nilikuja kulan ni kazi inaweza kukuletea mapato hata kama ni kidogo kidogo, lakini ikikusanywa inakuwa ni pesa. Na sasa ulianzaje? Hii kazi nilifutiwa na kuna rafiki yangu alikuwa anafanya hiyo biashara, na nilikuwa ninamhojihoji venye uenda, venye anabeba, venye analipwa. Sasa na mimi venye nilisikia hiyo biashara nikaona ni biashara hata haihitaji hiyo kapito kubwa, kwa hivyo kwanza nilifutiwa na hiyo. Na sasa ulifika wapi ndo kujoin Equity? Ni kuna rafiki aliniambia kuna hii kikundi ya watu wanakusanya wakati huo tulikuwa youth, na wanapewa na percentage mzuri ya loan. Kwa hivyo akaniambia nikiingia saving ilikuwa 100. Kwa hivyo unaingia una save from there unaanza kupewa ka loan. So hiyo kikundi ilikuwa inaitwaje? Inaitwa Favor Youth Group. Bado iko na hata sasa tunaita bado Favor Youth. After kujoin your group tuliendelea kusave, tulikuwa ni members wafe, tulikuwa 15 members, bado tulikuwa bado vijana. Kwa hivyo tukaanza kusave every week, tunaenda every Monday. Every Monday saa 4 tunakuwa hapo. Na after kusave ndio mtu anapata loan ya kwanza. Loan ya kwanza ilikuwa 30,000. Kwa hivyo nikisema juu niligia hiyo January, after kusave miezi 6 nilipata loan ya 30,000. Na hiyo 30,000 ilisaidia sana sababu kama venye nilikwambia nikianza by then nilikuwa na only 600. Kwa hivyo venye nilipata hiyo loan ya 30,000 from Equity. Niliweza kuenda nikanunua makaratasi ya garbage, nikaweza kutoa hiyo receipt, nikatoa invoice sababu kuna watu wanahitaji, na tena hata delivery books. Kwa hivyo hiyo 30,000 ndio nilianza nayo. Kazi venye iliendelea ku grow naye pick up ikaja. Na ndio sasa the same person ndiye alikuwa na counter. Kaniambia sasa sababu hii pick up sasa imejaa, nataka kuku uwe unachukua counter sasa. Na mimi kwa maoni yangu counter nikaona ni pesa mingi sababu nilikuwa na hire 35 kwa pick up. Sasa hapa ameniambia nitakuwa nikihire 55. Na unajua sasa kazi ya pick up na counter inafika pale tu chini. Sasa ndio kwa mafikira yangu nikaona bado hapa sasa itakuwa gumu kiasi. Nikarudi kwa Equity na nikajaribu kusave. Unajua saving yako ni very important. Sababu venye una save hata pale ukioba loan bado wanaangalia. Kwa hivyo nirudi pale kwa Equity nikawauliza kama saa hiyo nilikuwa nimepewa 70, sasa nilikuwa kwa 100. Sasa venye nilienda nikawaomba kama wangeweza kunipea 200,000. Ndio niweze kununua. Sasa niliwaambia nataka niongezee chenye niko nayo ndio niweze kubai hiyo ni counter ilikuwa KZV. Sasa na waka after kuangalia savings zangu waliona ni kweli ninahitimu kupewa hiyo 200,000. Yo wadau, mmesikia story ya By Faith, amazing story. Naulizaga magic ni nini? Magic is believing in yourself. Umeona eh? Umeona wewe ni youth umekaa mtaani unasema nitafanya. Anza, shikaneni for mini group. Okay, start small and grow big. Biz Ghetto, shut up boy. Next time.